Mambo vipi mfuatiliaji wa 5 Sport, kama ni mara yako ya kwanza basi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kila siku. Bwana, klabu ya Simba kwa sasa ni klabu kubwa barani Afrika, kwani ukitaja klabu 10 Afrika ambazo ni bora huwezi kuacha kuitaja Simba Sports Club, kwani imeweza kuamsha soka la Tanzania na kujionyesha kimataifa na kuweza kufanya vizuri kunako mashindano ya klabu bingwa Afrika. Na hata hivyo, kesho siku ya Jumapili itakuwa na mchezo wake wa kombe la shirikisho dhidi ya timu kutoka Zambia. Shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF, imethibitisha mpango wake wa kuwa na Africa Super League. Maadhimio hayo yamepitishwa hii jana jijini Cairo nchini Misri. Bado mpaka sasa CAF haijatoa namna gani michuano hiyo itaendeshwa. Klabu ya Simba Sports Club kutokea Tanzania imejumuishwa katika maadhimisho hayo ya CAF Super Cup. Timu ambazo zimeweza kushiriki Super Cup ni pamoja na Simba Sports Club, Al Ahli ya Misri, Zamalek ya Misri, Pyramid ya Misri, TP Mazembe ya nchini Kongo, Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Esperance de Tunisia, Horoya, Petro Atletico, Mamelodi Sundowns pamoja na Kaizer Chiefs. Hivyo ni vilabu ambavyo vitaweza kushiriki kombe hilo la Africa Super League, kwani Simba Sports Club tunafahamu ina uwezo mkubwa katika mashindano ya kimataifa na kuweza kujionyesha kimataifa. Na tukiangalia kwa upande wa ligi yetu ya Tanzania, Simba Sports Club ni mabingwa mfululizo mara 4 katika kombe la ligi kuu Tanzania bara. Hivyo Simba Sports Club ina nafasi kubwa sana katika mashindano ya kimataifa, kwani ndio timu pekee ambayo inaiwakilisha Tanzania kwa sasa katika mashindano hayo. Na uwekezaji uliofanywa na Mohamed Dewji pamoja na timu nzima ya Simba Sports Club unaweza kuwa na manufaa kwa mashabiki wa Simba Sports Club na timu nzima. Wewe kama shabiki wa Simba Sports Club, tuiombe timu yetu na tuweze kuipa support kubwa. Kama unaikubali Simba Sports Club, like katika video hii na uweze kucomment hapo chini kwa kuipa support timu yetu, kwani sisi wote ni Watanzania na tunatengeneza nyumba moja. Asante.